kupita hanyuma. Namwona mkuu wa mkoa wa Mwanza ameelewa yanayozungumzwa pale na mheshimiwa mbunge wa Mangu, mheshimiwa Kiswaga na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mwenyeji wa watu huku nadhani ameshasikia. Nasema mpigie kampeni mheshimiwa, nchi imeshatulia, hakuna shida. Haiko lengo la mheshimiwa. Ameshika kufungua njia zote. Asiyetaka mamake huko mzuri, nchi inapeleza. Malaika watawala waume, wama malaika watawala waume, wananyuma wanja kolomba. Ah,
elemento kuwa somi mapombo shoka wana mapombo shoka mapombo shoka tukeme mapombo shoka mapombo shoka Asante sana mheshimiwa Shujaa. Asante sana.